Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ni mchungaji Pastor Charles Ongoro akiongea nanyi mchana wa leo. Mchana wa leo tumetembelewa na mtumishi kutoka sehemu za Mumias, anaitwa mtumishi Anthony Odhiambo. Mtumishi huyu ni rafiki yangu sana. Nilipoenda Mumias walinikaribisha vizuri watu wa Mumias, na leo ametembea Mombasa na amefika, naenda kuongea naye mawili matatu. Kwanza watumishi, na wasalimu nyote, najua mko wazima katika jina la Yesu. Sikiza tu haya mahojiano. Kanisa liko pale Mumias sehemu za Itatira, na mtumishi mwenzangu ni rafiki yangu sana, tumekuwa tukishauriana mambo mengi. Karibu mtumishi. Amen. Kwa majina, mimi naitwa Anton Odhiambo. Ndio. Na mimi ni mwanajeshi wa Bwana Yesu. Ndio. Mimi natoka katika kanisa zamani ilikuwa Good News International. Ehe. Itatira. Ndio. Wale ambao wameshaona wale nani vile tulikuwa tuki pamoja. Ndio. Na yule ambaye tulikuwa naye wakati ule akikuja kwa Times TV. Ehe. Tumekaa naye Bungoma. Ndio. Tabihiga. Ndio. Na alikuja mpaka nyumbani. Ndio. Kamaliza siku ine. Ndio. Na sisi tuko pamoja na nini. Ndio. Amina. Namshukuru Yesu kwa hiyo. Anaitwa Anthony Odhiambo. Na yeye ni mwanajeshi wa Yesu. Cha ajabu ni kwamba bali na kuwa mwanajeshi wa Yesu, Anthony Odhiambo alikuwa mwanajeshi wa kweli wa Kenya Navy Mombasa. Na leo yuko Mombasa. Amefika ni kwa ajili ya mahojiano. Sasa wacha tusonge mbele. Unaonaje kazi ya Yesu? Hii kazi ni kazi mzuri katika kazi ya huduma. Ndiyo. Na mimi nilikuwa mwanajeshi wa KDF. Na nilikuwa katika Nanyuki. Baadaye tena nikakuja Tika. Baadaye tena nikakuja Kahawa. Na sahizi sasa mimi ni mwanajeshi wa Bwana Yesu. Ndiyo. Na tunapiga hii vita kwa sababu sisi ni maadui. Oh. Sisi ni maadui wa mwili. Na sisi ni wapenzi wa roho. Amina. Karibu sana. Kwa hiyo shida ilikuwa ni kwamba wewe si Navy, ulikuwa KDF. Mimi nilikuwa KDF upande wa Army. Amina. Hapo ndio kidogo kumetokea tafaruku, lakini nimeelewa vizuri sasa. Na sasa hivi kwa vile umeshikilia upanga mbali na bunduki, unaonaje upanga ambalo ni neno la Yesu? Unasongaje na hili neno? Watu wanasikia neno kwako ama wakikuona na vile walikuwa wanakujua wanakuogopa au namna gani? Kwa kusema kweli katika hili neno la Bwana, wakati wewe unatubu na kunyenyekea mbele za Bwana, na roho wa Bwana wakati ambapo anatawala ndani yako, ukae ukijua kwamba wewe ni adui. Ndio. Na Bwana Yesu alisema kwamba neno lake ni upanga, na amelete ile kitu ambayo inaitwa kukosana. Ndio. Utakosana na familia yako, utakosana na wazazi wako, utakosana hata na majukumu zako kwa ajili ya neno lake. Amina. Maana Yesu anasema kwamba sikuleta amani bali nimeleta upanga. Sio kwamba ni upanga wa kukata watu physically bali ni neno. Ikiwa mtu hataki kushika neno, wewe na yeye mtakaa mbali na mbali. Nashukuru ndugu Anton kwa kunitembelea hapa Bungululu. Mara nyingi umekuwa ukiangalia video zetu katika YouTube na kwa WhatsApp. Unaweza kutoa maoni gani na mafunzo gani tunayotoa, ama unaweza kutuambia nini zaidi tuongeze ama tupunguze? Maana huwa sana sana tunahubiri sehemu zile na mnatuona. Hebu tuambie kidogo. Asante sana, asante sana. Nawasalimu sana wana Beroya. Mjue kwamba mimi napaga na nini kila wakati kwa WhatsApp. Wakati mtumishi huwa anahubiri katika WhatsApp, wana Beroya mimi huwa na nini kila wakati. Isipokuwa hamjaniona, lakini siku ya leo Bwana amenijalia sasa tumekutana, na tunaonana, na sisi tunakuwa pamoja kiroho. Tunakuwa kiroho pamoja wana Beroya. Katika hii kazi ninawaomba kabisa tuwe na ile kitu ambayo inaitwa ushirikiano, na kitu kikubwa sana ni ile kitu ambayo inaitwa upendo. Ndio. Wakati ambapo umenipenda mimi, hivyo ndio vile Bwana Yesu pia atakupenda. Kwa ile upendo ambaye alikupenda naye, akakubali kusulubishwa msalabani kwa ajili ya kutenda dhambi wewe na mimi. Na hiyo upendo ndio inatakikana hata sisi tuwe na upendo hiyo. Kwa sasa hii huduma itakuwa nyepesi, itakuwa nzuri sana. Na kwa vile tulipewa ushauri
na tukapewa mamlaka ya kukemea pepo kwa sababu inatuonea wivu tulitoka kwa giza mahali ambapo tulizaliwa na wazazi wetu tukakuja nuruni. Sasa wakati ambapo tutakuwa na upendo ibilisi shetani tutamweza kwa damu ya Bwana Yesu. Amina. Ninashukuru kwa hiyo. Safari yako ya kuja Mombasa imekuaje? Niko na furaha sana. Safari yangu ya kukuja Mombasa ilikuwa ya fanaka. Katika shughuli zote ambazo nimekujia, Bwana aliniongoza na nikafika salama, na nikasema hata pia nije nitembelewa na Beroya. Amina. Nashukuru sana ndugu Anthony, Yesu akubariki. Na nimepata ya kwamba unafuatilia video zetu na mafunzo mengi tunayopeana pale ni mazuri. Kwa vile wewe ni mchungaji sehemu za Itatra pamoja na mke wako, ningependa tu, maana watumishi wengi wanapoketi katika madhabahu ama katika mahojiano kama haya utasikia maandiko yanasema, si ututarishia andiko moja alafu utupatie mawaidha kupitia hilo andiko, na tutabarikiwa na wote wanaotazama watabarikiwa. Nafikiri tunaonaje namna hiyo? Haleluya. Amina. Haya, tupatie andiko moja. Andiko moja ile ambayo inaweza kuwashauri sana. Ndio. Katika hili neno watumishi wa Mungu mkae mkijua kwamba katika hili neno ya ndoa, ndoa ya Bwana Yesu ni sawa na ile ndoa ya nyumbani. Ndio. Waona sasa. Sasa Bwana atujalie tunaweza kufungua katika Methali 6. Methali 6. Methali 6. Tuko hapo, Katika Methali 6 tunaongea kuhusu mambo ya ndoa. Ndio. Ambayo unakuja unapata katika Methali 6 kuanzia 25. Ndio. Hii ni ndoa ambayo ni ya kimwili na tena ni ndoa ya kiroho. Ndio. Ukitoka nje katika ndoa ya kimwili ukae ukijua kwamba wewe ni machukizo. Na tena katika ndoa ya kiroho pia ukitoka pia utakuwa umemchukiza Bwana Yesu. Kwa hivyo tunaweza soma hapa na katika hiyo Methali 6 kuanzia 25. Ndio. Methali 6:25 inasema hivi: usiutamani uzuri wake moyoni mwako. Ndio. Kule kutamani ukifuata katika fungu katika Kumbukumbu la Torati inasema katika zile amri za Bwana wakati alimpatia mtumishi wake Musa alimpatia amri na hii kutamani kulikuwako. Na hii kutamani vile alionya hata saa hizi bali ni dhambi. Sasa natuelezea kwamba usitamani uzuri wake moyoni mwako. Kwa sababu ukitamani uzuri wake moyoni mwako utakuwa wewe umetenda dhambi. Sawa kabisa mtumishi. Kuna tungesonga mbele kidogo, kuna mahali ungependa kusoma mstari mmoja kwa ajili ya wakati ili watazamaji wetu wapate kupata ujumbe kamili. Ni mstari gani utasoma kukamilisha ujumbe wako? Anasema kwamba usikubali akunase kwa kope za macho yake. Dhambi ako na kope. Wakati ambapo unatenda katika ile umeona uzuri wake hautajua kwamba unatenda dhambi. Lakini kwa kope lake kwa kope lake utapendezwa. Na wakati ambapo umetenda dhambi hautajua kwamba umetenda dhambi. Lakini wakati ambapo mtumishi wa Bwana atatumwa kwako ama roho wa Bwana atatumwa kwako kukuonya kwa yale matendo ambayo umetenda, ndio sasa utajua, kumbe kope lake ndio lilifanya mimi nikatenda dhambi pasipo kujua. Amina. Namshukuru Yesu kwa mtumishi wetu vile anavyozidi kutupatia maandiko. Tuko naye hapa kwa siku kadhaa na atatupatia pia neno zaidi katika ibada zetu zinazoendelea. Huyu ni mtumishi tumekuwa naye kwa GNI, na watumishi wengi tumekuwa nao kwa GNI. Kiongozi wetu alikuwa ni mtumishi Makenzi. Tulitembea naye mpaka mwisho, kazi yake ikaisha, akasema amemaliza kazi. Sisi yetu bado inaendelea na tunazidi kusonga mbele na tunapendana sote. Tangu tulipoanza huduma tunapendana. Kuna mtumishi Maundu, kuna Ndetei, kuna mtumishi Makenzi, kuna mtumishi Anthony, kuna yule wa Kakamega, mama Msioka. Watumishi wako wengi tu Malindi, kuna Pastor George, kuna wengine wote. Tunapendana tu kwa upendo, maana kazi ya Yesu haina chuki. Na kukaribisha ndani ya Beroya, karibu sana. Haleluya. Na Yesu akubariki. Asanteni watazamaji. Ninajua mmepata kumsikia mtumishi Anton kutoka Mumias, mahali panaitwa Itatra. Nimefika hapo, alinikaribisha vizuri na mambo ikaenda sawa kabisa, na leo nasi tumelipiza kama Idi Amin alivyosema, I will revenge.
alienda Uingereza, kufika Uingereza, akaandaliwa chai na mapochopocho, lakini kwa vile lugha ilikuwa ngumu ya Kizungu, badala ya kusema mkija kwetu nitawakaribisha vivyo hivyo, yeye akatumia lugha ya kijeshi kwamba I will revenge. Wengi hawakumuelewa, lakini leo mtaelewa kwamba huyu ni rafiki yangu. Vile alivyo nikaribisha Itatira, na mimi nami pia ninamkaribisha Bombolulu. Barikiweni sana na muwe na wakati mwema. Kwa macho, na uliza lini utapita.